I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who batted it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks. Just an ass spitting slow, speaking fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Vipi hapo? Hivi atakuwa anasema kweli au anataka kunipima imani yangu? Hapana. Lakini inawezekana ikawa ni kweli. Lakini mbona kama ananitumbulia macho sana? Ngoja niweke hayo pembeni. Karibuni. Asante mama. Karibuni jamani. Asante. Karibuni wageni. Shika mwanangu kaeke ndani. Salamu, habari za siku? Marahaba, kwema? Kwema. Za maisha? Karibu mwanangu. Asante. Karibuni sana. Asante. Karibuni. Shikamoo. Marahaba, kwema? Salama, habari za huko? Mnaendeleaje nyie? Karibuni sana. Karibuni, jisikieni mko nyumbani. Asante.
Mtandika. Karibu sana, hapa ndo nyumbani. Na wewe ndio mamangu kipenzi. Karibuni sana. Asante mama. Nijisikie kama mpo nyumbani. Asante. Mama, kama ulivyojua, misukosuko nimekutana nayo. Nipo kwa George. Ani kama mwanamke, nikata tamaa ya kuishi. Na sikutaka kuwapa pressure. Nikaamua kuja kuchagulia maisha mengine huko, nikaishi. Na kwa namna tulikuwa tunaishi. Karibu sana mwanangu. Asante sana mama. Matrida, huyu ni shemeji. Karibu sana shemeji. Asante. Asante sana. Upendo wake anavyonionyeshea tofauti na George. Ndio sasa nimekuja kumtambulisha rasmi kama ni mchumba wangu. Ambaye ndio yupo kwenye moyo wangu. Baba, nashukuru sana kwa kuweza kumsaidia huyu binti hata hapo alipofikia. Mimi nashukuru sana babangu. Naomba Mwenyezi Mungu akujalie uwe na moyo huo. Asante. Karibu sana baba. Nisikie uko nyumbani. Nashukuru. Haya. Ngoja sisi tukaandae chakula kwanza huko. Ili muweze wageni kupata chakula kidogo. Ngoja tukafanye maandalizi. Matrida mwanangu, tukafanye maandalizi ya chakula kwa wageni. Jamani, sisi tuangalie. Una hakika stima? Unaweza kufanya kitu ambacho hakina kwenye mamlaka yako. Ulichokifanya kipo sahihi? Unisamehe. Nisikize vizuri. Naomba unisikize vizuri. Na hizo kula nielewa na una akili zako timamu. Umenileta kwenu kunitambulisha, umeleta kwenu nikusindikize kuja kwa familia. Pote Mtandika. Nje kuleta hapa nyumbani upaone na pia kutambulisha. Nivutiwa na wewe Mtandika. Unavutiwaje na mtu pasipo kumwambia? Akili yako inakuingia. Wewe ukaona utumie tekniki ya kuniambia nije kwenu kusindikiza uone familia ndio uje kunitambulisha. Tulishawahi kujenga mahusiano mmoja siku moja? Mtandika, kama unavyojua, mwanamke na mwanaume tofauti. Hisia zangu zilificha sana kwako. Mungu nisaidie tu kwa hilo. Nakupenda. Nivutiwa na wewe, ukaribu wako, ulivyonipokea mpaka sasa. Kuanzia sasa na kuchukia na nitaendelea kuchukia zaidi. Sitakushika. Lakini wewe katika uji ulichokifanya sasa, umeniwekea pilipili tena sio za kawaida. Pilipili mbuzi, pilipili manga, pilipili mango, pilipili mchinasi, pilipili. Yaani kafuka kipindi mpaka mimi nikajisikia kero. Sasa mke wangu, sisi tunafanya utani lakini ule si utani. Sasa labda nikwambie madhara ya utani na faida za utani. Utani ukiupenda, mkaufanya ukawa unaleta ucheshi zaidi. Lakini utani mkikoseana, utani ukaenda kwa kweli, walahi mnatoana roho. Usicheke kwa mazuri. Mungu alisema kisa ya kimoja cha sahaba wa Mtume. Namshankima. Ndio. Karibu. Asante Bwana Makame. Nimemleta ndugu yangu huyu. Ana matatizo yake, kwa naomba umsaidie. Hana tabu. Sasa mwatakaje? Hawiye hatakaje? Nipandishe hauniangalie kwenye kitabu? Eti
unataka apandishe au akuangalia kwenye kitabu? Hapana, mimi sifahamu chochote kuhusu mambo. Mimi nahitaji tu suluhisho. Basi ngoja tuangalie kwenye kitabu, sawa? Ndio. Basi ngoja tufanye kitu kimoja hapa. Kuna kwa kulia kwa wapi? Eka. Shehe Mkima. Ndio. Huyu bwana anaitwa Modric. Zahili? Ndio jina lake. Jina lake Bwana Modric, shehe wangu mahaba. Jini mahaba ndiye anayekusumbua wewe. Na maanisha jini mahaba ndio akusumbua wewe. Majini wako wengi, kuna Alfitri jini, kuna Makatani, kuna Subiani, kuna Maimuna, sawa? Kuna Cheketu. Lakini huyu jini mahaba ndo anakusumbua wewe Bwana Modric. Wewe ukilala waota nini? Hauoti uko na mtu? Mtu mwanamke mweupe? Ndio, hivyo hivyo. Mzuri avutia? Hivyo hivyo. Mwafanya mambo yenu? Hivyo hivyo Makame. Alafu mpaka wamaliza wewe. Huyu mahaba huyu hakupenda wewe. Ila wewe hujafahamu, sawa? Itafika tu atakuja Zailisha ile mchana. Hausikii manukato ndani kwako wewe? Iko hivyo hivyo. Unakuta pametandikwa ile akoli paacha ovyo, pamesafishwa, pafagiliwa. Ni kweli hivyo. Ni kweli, iko hivyo hivyo. Hajiuliza. Kujiulizi wewe? Sijui haya mambo. Ndio maana nimekuja hapa. Yule mwenzio kuna siku hajawa anapata wahaka, wasiwasi, hofu. Hivyo hivyo. Ndio yeye afanya vituko huyo. Tena kuna vitu vingine afanya. Laiti kama ungekuwa unaona wewe. Sasa nisikilize, tena nisikilize kwa makini. Ndio. Huyu mahaba hau majini wengine wanaingilia hapa. Sehemu nyingine waingilia humu, sehemu laini hizi. Sawa, ana njia 7 waweza kumwingia binadamu. Ushafahamu? Ndio. Kwa hiyo tayari yule shakuingia kakupenda. Sasa chaguo lako, kama na wewe wampenda haina neno, lakini ana wivu hatali, ndio maana amfanyia vitu kwa mwenzie. Sawa? Ndio. Kwa hiyo wewe wasemaje, utakaoishi naye? Hapana. Mbona kawaida, mimi mbona nao mwati? Hapana. Wapo mbona humo, mimi nao naishi nao? Mimi sitaki kabisa. Hapana. Ndio nimetulia sana. Kabisa. Tumetulia sana. Naupenda sana. Ukisikia cha mwino yenyewe. Sawa. Na rafiki yangu Cha mwino hii. Sasa shida amenitembea hicho kitongoji tuseme, lakini nimekisahau. Cha mwino hii? Anasahau. Sasa jamtajia anapokaa. Ameniambia ile shida ni pesa. Hauna mawasiliano naye? Mawasiliano naye. Basi kwa mambo yake pia kuelekeza.
Namshukuru Mungu niko salama kabisa, sijui wewe. Niko salama. Niko surprise. Nipo Chamwino kama nilivyokuambia nitakuja Chamwino, niko Chamwino. Wow, Chamwino. Sasa nikwambie kitu. Ngoja uongee na mwenyewe wangu, maana mimi sielewi sana. Anaitwa Saidina Khalil. Alikuwa mfupi kama kombe cha kahawa. Alikuwa mfupi sana. Sasa yule alikuwa na rafiki yake walijenga kama mtani. Walikuwa kutoka masjidi kwa sababu Saidi anajua rafiki yake anaweza kuchukua sandals vile ama vianda ama viatu. Basi yeye anatoka nenda katika jabali kubwa analinyanyua kwa sababu Saidina Khalil alikuwa na miguvu. Shababi kimetitia, unajua mtu wa mfupi afu akiwa ana nguvu anatitia. Basi unaenda kununua jabali lile, alafu anachukua mguu wake, anakita sandals zinaingia ndani, anashusha. Tena kipindi hicho sio sandals, makatambuga. Kulikuwa kuna makatambuga kipindi hicho. Anashusha basi yule mwenzie akija pale kulinyanyua lile jabali hawezi. Anapata tabu huku, anaweseka mwisho siku leo inamuuma. Anaona hana na kufanya, maana hawezi kumpiga yule Saidina Ali. Saidina Ali alikuwa kitasa bwana. Saidina Ali akikutia kikombe urudi. Kuna mtu asha kupigwa ngumi na Saidina Ali, mdomo ukapigwa ukarudi nyuma, lakini uso kabaki pale pale. Saidina Ali alikuwa anapiga bwana. Sasa siku moja Saidina Ali bwana yule naye mambo yakamkuta, mwenzie akamwai. Wapo mbona umumini nao naishi nao? Mimi sitaki kabisa. Hapana. Naam. Msaidie. Haina neno. Haina neno, mimi nitakusaidia. Wewe watakaje? Tumfanye nini huyu? Tumpeleke baharini, tumfungie, tufanyeje? Kwa sababu kwanza kuna kitu kimoja, wakati nyinyi mwaja huku, hafanya vituko vingi hapa njiani. Kafanya vituko vingi hapa. Hapendi ati kwa katika safari yetu. Nyinyi mwende yakatiza mala hapita hivi, mala hapita hivi, mala afanya hivi, mala afanya hivi. Hili nilade azuie safari wenu ati. Naam. Ina maana safari yetu ilikuwa na halikuwepo ati. Halikuwepo nakwambia. Mimi naweza kukusaidieni kwa sababu najua binadamu nyinyi wa kawaida usipokuwa na elimu hamwezi kuamiliki hawa. Hata kupata taabu sana. Ushamfahamu? Ndio hofu, wafahamu mimi vizuri ati. Kwanza mimi nao nataka mnawafuga na waeka ila nao wengi tu ndio maana nao usinitake. Lakini ningechukua mimi ningemfuga tu, haina taabu. Chukua mwokoe ndugu yangu. Huyu tu kuna kitu nitafanya. Sawa